ikiwa ni siku chache baada ya Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru kumpoteza mke wake tarehe 4 Januari mwaka 2018. Leo tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2018, mzee wetu na nguli wetu wa siasa Kingunge Ngombale Mwiru amefariki dunia. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, lakini tutakuletea update zote tutakazozipata hapo baadaye.